Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na mwanasiasa Tundu Antiphas Lissu wamekuwa sehemu kuu ya mijadala ya kitaifa, huku kukiwa na shinikizo kubwa kuelekea maandamano yanayotarajiwa kufanyika tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2026. Hali ya kisiasa nchini imeendelea kubadilika kufuatia jitihada za upinzani kutaka kuleta mabadiliko ya kikatiba na kuachiliwa huru kwa mwanasiasa huyu ambaye kwa sasa ameshikiliwa gerezani. Serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan imejikuta katika shinikizo hilo baada ya makundi ya wanaharakati na viongozi wa vyama vya upinzani kuungana na kuweka msimamo mmoja wa kutaka mageuzi makubwa katika mfumo wa utawala na sheria. Katika kile kinachotafsiriwa kama juhudi za utawala wake kuepusha mivutano ya barabarani, Rais Samia Suluhu Hassan ameonekana kulegeza msimamo wake wa awali kwa lengo la kufika makubaliano ya pamoja na upande wa upinzani kabla ya kufika tarehe hiyo ya 7 mwezi wa 7. Katika mazingira hayo ya mvutano, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo John Heche ametoa madai mapya ya kushangaza akisema kuwa Tundu Antiphas Lissu alifuatwa gerezani na watu wasiojulikana ambao inadaiwa walikuwa wakimwakilisha mfumo wa utawala. John Heche amedai kuwa watu hao walimfuata mwanasiasa huyo gerezani na kumshawishi akubali kuachiwa huru kwa sharti la kuondoka nchini na kuelekea Ubelgiji na kuacha kabisa shughuli za kisiasa za Tanzania. Kwa mujibu wa John Heche, watu hao ambao walimpa ofa ya kupokea mamilioni ya fedha kama msaada wa kuanza maisha mapya nje ya nchi. John Heche amebainisha mbele ya hadhara katika mji wa Makambako mkoani Njombe kuwa Tundu Antiphas Lissu alikataa katakata mapendekezo hayo yote. Kiongozi huyo wa Chadema amesisitiza kuwa Tundu Antiphas Lissu amejibu kuwa yuko tayari kufariki gerezani badala ya kuacha kupigania haki za Watanzania na katiba mpya. John Heche ameeleza kuwa Tundu Antiphas Lissu anaamini msimamo wake ni wa kikanuni na hauwezi kununuliwa kwa fedha ama dhahabu hadi za usalama binafsi ya nje. Kufuatia hali hiyo, waziri wa nchi ofisi ya Rais, mipango na uwekezaji, Profesa Kitila Alexander amedhihirisha kuwa serikali imetambua umuhimu wa mchakato wa katiba mpya kama sehemu ya utekelezaji wa ahadi za ilani ya uchaguzi ya chama. Kwa katiba mpya ni sehemu ya utekelezaji wa ahadi zilizomo ndani ya ilani ya chaguzi mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Kiongozi huyo wa serikali ameongeza kuwa hakuna chama kingine chochote cha siasa chenye ajenda ya dhati ya kupatikana kwa katiba mpya nje ya chama tawala ambacho sasa kinaunda serikali kuu. Profesa Kitila amebainisha wazi kuwa nchi ya Tanzania inaongozwa kwa kufuata misingi madhubuti ya kidemokrasia, utawala wa sheria pamoja na mifumo ya utawala bora. Kauli hiyo inayotafsiriwa kama ishara ya serikali ya Rais Samia kukubali matakwa ya mabadiliko baada ya hapo awali kuonekana kusita au kukataa madai ya upinzani, huku hitaji la haraka la mabadiliko ya sheria mama nchi. Tundu Antiphas Lissu ambaye ameshikiliwa kwa tuhuma za uhaini amekuwa ishara ya mgongano wa kisiasa nchini, huku akiendelea kukabiliwa na changamoto za kiafya kufuatia tukio la kushambuliwa kwa risasi mwaka 2017. Umoja wa vyama vya upinzani umesisitiza kuwa maandamano hayo ya Sabasaba yanalenga kuishinikiza serikali ya Rais Suluhu kuleta katiba mpya na kuhakikisha kuwa Tundu Lissu amepata uhuru wake ili aweze kupatana na familia yake na kupata matibabu stahiki. Mivutano hiyo imezidi kupamba moto, huku kukiwa na ripoti za kusitishwa kwa baadhi ya misaada ya kimataifa kutoka nchi za magharibi,
kwa misingi ya kudhibitishwa kwa hali ya utawala na misingi ya kidemokrasia nchini. Serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan inajaribu kuainisha matakwa ya kisiasa na mahitaji ya maendeleo ya wananchi wake, huku ikikabiliwa na shinikizo la ndani na nje. Aidha, John Heche aliongeza kuwa kuwekwa kizuizini kwa Tundu Antiphas Lissu kunapaswa kutazamwa kwa mtazamo wa kisiasa badala ya kesi binafsi ya kisheria. Alisisitiza kuwa Tundu Lissu anashikiliwa kwa sababu ya msimamo wake dhidi ya mfumo inayokandamiza fursa kwa wananchi. John Heche amewataka wananchi na wafuasi wote wa chama hicho kuendelea kusimamia kidete kudai haki na mabadiliko ya kweli ya katiba. Kiongozi huyo amewakumbusha wafuasi kuwa mageuzi ya kisiasa yanayotetewa na chama chao ni makubwa zaidi kuliko maisha ya mtu mmoja na chama chao kwa kikubwa, kwamba wanaendelea kupigania ni maendeleo yao bila kujali vikwazo. Ukweli wa John Heche ama ujumbe wa John Heche umekuwa gumzo kubwa katika mivutano na mikutano ya hadhara ya Chadema, huku wafuasi wakionyesha kuunga mkono msimamo wa Tundu Lissu. Kwa wengi, kauli hizo za John Heche zimeimarisha taswira ya Tundu Lissu kama kiongozi asiyekata kutopotesha ama asiyetaka kupotesha imani yake kwa siasa mbeleni na shinikizo hilo. Hata hivyo, madai hayo yalitolewa na John Heche hayajathibitishwa na mamlaka rasmi ya serikali. Hakuna ushahidi huru uliowasilishwa hadharani kudhihirisha kuwa kuna mazungumzo ya siri yaliyofanyika gerezani kati ya watu waliopewa mamlaka na Tundu Lissu kuhusu fedha au uhamisho wa nje ya nchi. Mivutano hiyo inaendelea kuwa sehemu kuu ya mazungumzo ya kimataifa, huku kila upande ukivutia upande wake na kurejesha imani ya wananchi kwa jumla ya kimataifa ili mipango ya ujumbe na kiuchumi na ahadi za mageuzi ya kisiasa sifikiwe. Wakati huo huo, upinzani unaendelea na harakati za kuhamasisha mabadiliko ya mfumo wa utawala, pia kupitia mikutano ya hadhara na michango ya hiari ya wananchi. Mustakabali wa kesi ya uhaini inayomkabili Tundu Lissu inasubiriwa kwa hamu na pande zote zinazotumia siasa nchini Tanzania. Kila hatua inachukuliwa na serikali na mahakama itakuwa na athari kubwa kwa maendeleo ya nchi na kisiasa ya amani nchini Tanzania. Wanasema wananchi wanaendelea kufuatilia kwa karibu taarifa hizi, huku wakisubiri maelezo zaidi kutoka kwa mamlaka husika, huku ukielekeza maagizo ya katiba mpya na hatima ya kuwafungwa ya kisiasa.